kwanza kuwapongeza kwa kazi kubwa waliosimamia huko wanakotoka na kufanya chaguzi zote zimekwenda vizuri. Kwa kweli kwenye UWT hatukupata malalamiko makubwa tofauti na jumuiya nyingine. Kwa mmefanya kazi kubwa kwa kushirikiana na kamati zenu, kamati tekelezaji za huko katika ngazi zenu. Hongereni sana. Lakini la pili, niliwaelekeza na kuwaomba kufanya, naomba mkae, kufanya mkutano huu kwa salama na amani. Nimeomba sana kuchaguane kwa salama na amani. Niliwaomba tuchague viongozi ambao watatuvusha, wataibeba CCM kama alivyosema katibu mkuu kwamba wanawake ndio jeshi kubwa, ndio tunobeba CCM. Na leo wamefanya hivyo, au kwa ujumla wamesimamia mikoa yao, wamefanya hivyo kwa salama na amani. Hongereni sana. Ndugu zangu, mkutano wa juzi ulikuwa na madhumuni hayo mawili na hakukuwa na madhumuni mengine yoyote. Kuna minong'ono kwamba watu waliitwa na kupewa maelekezo. Alisema Mheshimiwa Rais jana hapa hakuna maelekezo, na akasema chagueni mnaohisi watatuvusha. Kama kuna aliyepewa elekezo hapa mwene akamwacha kuchague fulani, naomba ajitokeze aseme. CCM oye! UWT oye! Nawashukuru. Ndugu zangu, katika uchaguzi tunagombea watu wengi, na tunapogombea watu wengi lazima kunakuwa na makundi. Kunakuwa na kundi la Kabaka, kunakuwa na kundi la Manyerere, kunakuwa na kundi la nani mwingine, Golo, kunakuwa na kundi la mwingine, yote. Na hiyo ni halali kwa sababu wagombea ni wengi na wote wanaomba kura na wote wanataka kupigiwa kura. Lakini tulichokifanya hapa leo baada ya uchaguzi, makundi yale naomba sana yaishie hapa.